happened to you here? Yes? The appointment has been pushed to Sunday. I hope you knew that. Appointment gani? Appointment ya nini? Oh, she had not told you. We are meeting at the greenhouse. Is this true? Juju's uncle invited me and my mother. He's just an ordinary worker who tends to the flowers. Excuse me? My uncle is not an ordinary guy. Umenisikia? Ngoja. Hii ni nini? Sijui vile. Neema, haya. I swear sijui vile mifika hapa. Hebu simama huko kando. David, nenda ukanitie maji ya kuja hapa haraka. Nasema ukweli, sijui mifikaje kwa nibagi yangu. Aje na umetoa kwa nibagi yako wewe mwenyewe.